Huu ni mtoko wa taifa. Kama unavyoona, kila mmoja hapa amevaa katika style tofauti. Maana yake ni kwamba licha kuchezewa uwanjani unaweza kuvaa na chochote chini yake. Lakini hata mimi pia nikijiunga nao unaona kwamba ni mtoko wa taifa. Haina ubishi. Lakini jezi hii pia ukiitazama ina vitu mbalimbali ambavyo tunavitangaza. Kwa mfano, ukitazama jezi hii ya nyumbani, vitu ambavyo vinaonekana katika jezi hii ni madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana Tanzania peke yake. Kwa ni ubunifu wa hali ya juu, lakini pia jezi hizi ukitazama zinatangaza pia mikoa ya Tanzania. Kwa hiyo utaona kwamba imezingatia vitu vingi sana mpaka jezi hii inakwenda kuzinduliwa. 28 jumla, 35 kwa rejareja. Na baada ya kuzinduliwa hapa rasmi, ukienda kwenye maduka yote ya Sunderland, the only one, utazipata jezi hizi kokote pale maduka ya Sunderland yalipo. Lakini pia ukienda kwenye maduka ya Yenga Classic nako pia vile vile utazipata jezi hizi au mtoko wa taifa. Lakini vile vile ukienda kwenye maduka ya Joe Sports nako utakutana na mtoko wa taifa. Tayari zimekwisha sambazwa tokea wakati zinakuja hapa. Kwa hiyo yule ambaye yuko nyumbani hivi sasa anaweza kupita kwenye maduka hayo. Karibu sana, jezi tayari zinapatikana. Asante. Tumeshuhudia mtoko wa taifa na bila shaka kila mmoja mundani ana hamu ya kwenda kupata jezi yake muhimu kabisa. Kama ambao tunafahamu pia tayari tumefuzu kucheza AFCON 2023 timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Maana yake mtoko wa taifa utahusika sana katika mashindano haya. Lakini pia tukumbuke timu zetu za wanawake pia zinakabiliwa na mashindano mbalimbali, zinatumia jezi hizi ama mtoko huu wa taifa. Lakini pia timu zetu za vijana pia vile vile ambazo zipo kwenye maandalizi ya kwenda kwenye mashindano ya Sekafa, maana yake ni kwamba jezi rasmi ambayo itakuwa inatumika ni hii ambayo imezinduliwa rasmi hii leo. Kwa hivyo wewe kama Mtanzania na yule ambaye pia sio Mtanzania, jezi hii ni kwa yoyote yule kwa sababu tumeita mtoko wa taifa. Basi karibu sana kwenye maduka hayo ambayo nimeyasema uweze kupata jezi hiyo au mtoko wa taifa. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ndugu Wallace Karia, atie neno kuhusiana na mtoko wa taifa. Lakini pia vile vile atamkaribisha katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gaso Msigwa. Lakini pia tutasikia kutoka kwa FCC nao wanasema nini kuhusiana na mtoko huu wa taifa. Karibu. Hayo nimechomekea. Kakangu Mohamed Abdulaziz, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa TFF. Kakangu Wallace Karia, rais wa TFF, naomba wewe wa kwanza. Kakangu Wathmani Nyamlani, makamu wa kwanza wa rais wa TFF. Omari Yanga, Yenga, mkurugenzi wa Sunderland. Nimeona na ndugu yangu kabisa hapo. Sasa sisi tumezoea kumuita tu Sunderland. Wakone bwana. Hata msimame upungie basi. Hakuna mbaya. Tupige makofi mengi sana. Mmoja wa wakurugenzi. Ndugu yangu Yusuf Omar Yenga, kama alivyosema kakangu kidau Wilfred, katibu mkuu wa TFF, wadau wote mliopo hapa na kuona kakangu Ismail Aden Rage. Mimi wakati naanza uandishi wa habari na Dimbo pale TFF ilikuwa sehemu ya mapambano ya Mike na viongozi wa wakati wa VAT. Kwa hiyo nikimuona babangu Rage nakumbuka wakati ule. Ukimpigia tu simu, Msigwa nataka nini? shikamoo, shida yako nini? Unajua hapa kuna zengo leo. Nimefurahi pia kumuona kakangu Julio. Julio yuko hapo? Huwa anapenda sana kutambua michango yao wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa, na huyu ni mwalimu pia, wamefanya kazi kubwa. Tuko hapa tunafurahia soka, lakini kuna watu ambao walivuja jasho, wako wanaoendelea kuvuja jasho. Kwa hiyo tunapowapongeza wanaovuja jasho leo, tusiwasahau waliovuja jasho juzi, kwa sababu nao wana matofali yao kwenye ujenzi wa soka letu. Na wote ambao tumehudhuria katika tukio hili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais wa TFF na viongozi wote, napenda kuwashukuru sana kwa kunialika. Nafahamu ilikuwa aje Mheshimiwa Waziri, lakini Mheshimiwa Waziri amebanwa na majukumu mengine, akaniambia nije. Uzuri wa wizara yetu, waziri mwanamichezo, naibu waziri mwanamichezo, katibu mkuu mwanamichezo, pure wa kutupa kabisa. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Nilikuwa nasema hivi, waziri zakosekane tu niende nikaseme mimi. Basi nimemwakilisha hapo Mheshimiwa Waziri, lakini naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana TFF, kwa lugha ya Kikinga tunasema to be honest, mnafanya kazi kubwa na nzuri sana. Mimi nataka niwapongeze sana. Kwanza mmefanya kazi kubwa ya kutoa mpira wa Tanzania kuwa mpira wa kihuni, na sasa hivi imeonekana ni sehemu rasmi ya michezo. Hili jambo mnalifanya vizuri sana, niwapongeze sana. Lakini pia nawapongeza kwa jitihada kubwa mnazozifanya kuongoza mpira wa Tanzania. Sasa professionalism inaonekana. Huwa nawaambia watu, mimi nikiwa na miaka 15, 20, ilikuwa vijijini kule mnapokwenda kucheza mpira kwenye kijiji cha pili, mnaandaa kwanza, mnafanya maandalizi yafuatayo. Kwanza mnakuwa na timu itakayokwenda kucheza. Alafu pili mnakuwa na watu wa kushangilia. Alafu tatu mnakuwa na mabouncer. Sasa hawa mabouncer ni watu wanaokuwa na mawe, viboko, nini, maji machafu, oili, kwa sababu mwisho wa mpira, yaani refa kitakachomuokoa ni mbio zake. Kwa hiyo tumetoka huko, sasa hivi tuko kwenye mpira wa kistaarabu. Ni kitu kizuri. Mimi nawapongeza sana TFF kwa hiyo kazi kubwa mnayoifanya. Pongezi zangu za pili kwa wadhamini. Nawapongeza sana wadhamini. Sunderland mmefanya kazi kubwa, mmejitokeza, mmekuja kuweka hela kwenye mpira. Ni kitu kizuri kwa sababu duniani kote mpira unataka fedha, sio maneno. Utapenda mpira mpaka mwisho wako, lakini kama huna hela, huna chako. Kwa lazima fedha iwepo, na wadhamini mnapojitokeza mnasaidia katika safari ya kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza michezo yetu. Sisi wizara kupitia BMT na wizara moja kwa moja tunaendelea kushirikiana na TFF, na mimi nitumie jukwaa hili kuhakikishia kwamba muda wote tutakuwa pamoja kushirikiana. Na linapokuja suala la timu za taifa, hakuna namna ambavyo serikali tunaweza kujiweka pembeni. Najua changamoto zimekuwa nyingi, lakini niwapongeze TFF kwa sababu pamoja na hizo changamoto mmesimama imara, na timu zetu za taifa zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Nataka Watanzania mjue hili jukumu sio dogo. Mambo mengine ni ya kwetu wenyewe ndani tutazungumza, lakini naomba TFF wapewe maua yao, sababu bila hivyo tungeweza kuwa tunakwama. Lakini nataka nizungumze hapa Mheshimiwa Rais. Mimi na mwezi mmoja tangu nimeingia wizarani. Wenzangu wamefanya mengi tangu huko walikotoka, na mimi nimejipanga kufanya mengi. Moja kati ya mambo ambayo nataka tuyasimamie kwa nguvu kwa ushirikiano ni eneo hili la kutafuta udhamini kwa ajili ya timu za taifa. Na naomba nitumie jukwaa hili kuwaomba wafanyabiashara, wawekezaji, watu wenye taasisi mbalimbali na mtu yeyote, tujitokeze kudhamini timu zetu za taifa. Kama unafanya biashara, unatengeneza faida Tanzania, Watanzania wanahitaji furaha. Furaha wataipata kwenye timu za vilabu, furaha kubwa zaidi wataipata kwenye timu yao ya taifa. Haipendezi timu ya taifa kila siku inakuwa na matatizo ya kiuchumi, na wafanyabiashara wa Tanzania tupo, wawekezaji Tanzania wapo. Haiwezekani. Na mimi niwe muwazi. Nilitarajia leo tunapozindua jezi za timu ya taifa hapa tu tunakuja kutamba. Twiga Stars jezi yao mdhamini fulani, Taifa Stars jezi yao mdhamini fulani, sijui timu gani, jezi yao mdhamini fulani. Asa si haba tunazindua jezi leo, lakini Mheshimiwa Rais, naomba ukubali dhamira yangu, tutakaa pamoja wewe na sisi, tutakubaliana, tutatengeneza tukio kubwa, tutatafuta wadhamini, na nitumie nafasi hii kuwaomba watu mbalimbali ambao mko tayari kudhamini timu za taifa. Jitokezeni, tutawatengenezea uwanja ambao utatangaza vizuri biashara yenu, itawalipa. Tutawatengenezea uwanja mzuri, mje mdhamini timu zetu. Timu zetu ziende zisiwe na stress ya mambo ya kiuchumi, ziwe na stress ya kupata ushindi. Na hili jambo linawezekana. Nchi za wenzetu wanafanya, sisi Tanzania kwa nini tusifanye? Na ni vizuri kipaumbele tukakiweka kwenye timu za taifa, kwa sababu mwisho wa siku hizi ndizo zinazokwenda kupeperusha bendera yetu ya nchi. Tumemsikia hapa Mheshimiwa Rais wa TFF anazungumza kwamba hata nembo, branding ya hizi jezi zetu zimezingatia mambo ya kitaifa, madini yetu, bahari, watu wetu na vitu vya namna hiyo. Sasa tunataka nini kingine? Kwa hiyo hapa ndio mahali sahihi pa kuweka fedha zetu. Naomba nirudie Mheshimiwa Rais, tutakaa pamoja, tutakubaliana. Sisi Wakinga tunasema the sky is the limit, hatuwezi kushindwa. Tutakaa na watu wetu wafanyabiashara, tunajua na wao wanatafuta kutangaza biashara zao, tunalo jukwaa la kutangaza biashara zao kupitia kwenye timu za taifa. Tutazungumza namna gani na tutawaandalia tukio kubwa. Sitaki niseme hapa, tutawatafutia na kiongozi mkubwa wa kutambua michango yenu kwenye timu ya taifa. Mheshimiwa Rais anapotutengenezea sera nzuri za kukuza michezo, tusimpe mzigo mzito sana wa kuhudumia timu ya taifa, kwa sababu ana kazi ya kutengeneza madarasa ya Watanzania, vituo vya afya, barabara, maji, dawa, haya madogo madogo ya udhamini wa timu ya taifa. Basi wafanyabiashara kila mmoja ajiulize mimi nimefanya nini kwenye timu za taifa. Na timu hizi ziko nyingi. Hapa leo tunazungumza timu za soka, lakini tunazo timu za riadha, za ngumi, michezo ni mingi mno. Na nataka niwaambieni, hakuna kipindi ambacho Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia surprise Tanzania kama hiki. Yaani huu ndio wakati ambapo Tanzania inapeleka timu nyingi sana kushiriki michuano ya kimataifa kuliko wakati mwingine wote kwenye historia. Iwe kwenye soka, iwe kwenye ngumi, iwe kwenye nini, kila mahali. Kwa hiyo tuna kila sababu wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania kumunga mkono Mheshimiwa Rais. Na mimi sitaki kuahidi hapa, lakini nataka niwaambie wale watakaojitokeza kudhamini timu za taifa, tutawapa jukwaa zuri ambalo mtafurahi na hamtajilaumu kwa kuweka fedha zenu kwenye timu za taifa. Lakini Mheshimiwa Rais, leo tumekutana hapa, tunazindua jezi nzuri sana za timu ya taifa. Na nimefurahi ubunifu huu wa mtoko wa taifa. Huu kweli mtoko. Na mimi nikitoka hapa naenda kwenye mechi fulani hivi, sitaki kutaja sije nikachafua hali ya hewa, lakini ningetamani nipige mtoko wa taifa. Sababu wakati mwingine ukienda huko sasa unajiuliza nivae jezi ipi? Sasa nimeamua kuvaa koti, basi sawa. Tukitoka hapa najua tutaongea vizuri Mheshimiwa Rais. Kule nitatoka na mtoko wa taifa. Tuanze kutangaza, kila mmoja awe proud kuvaa jezi ya timu ya taifa. Na sisi wana michezo tuwe proud zaidi kuvaa jezi za timu ya taifa. Na nimefurahi nimeleta vijana hapo watanashati na warembo wazuri wanavaa. Warembo wetu Tanzania, urembo wenu sio lazima mvae nguo zenye majina ya nchi zingine. Vaa jezi ya taifa, piga urembo wako. Hiyo picha ikienda mbali, ndio hivyo tunatengeneza mambo mazuri ya timu yetu ya taifa. Sasa Mheshimiwa Rais, kuna kitu kimedokezwa hapa na wadhamini. Kwa kweli hili ni jambo linalosikitisha sana. Na najua Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara jana amezungumza, waziri wangu Mheshimiwa Dr. Dama Sindumbaro kazungumza, na mimi naomba niseme, lakini mimi mtendaji, mimi sitaishia kuzungumza. Mimi nitasema na tunafanya nini. Kwa kweli inasikitisha sana kwamba wakati TFF wa walali, mimi na sikuwahi kujua kama kuna siku nitakuwa naongea kila baada ya siku moja na rais wa TFF. Ndio sasa hivi tunaumiza vichwa namna gani tunatatua changamoto za kwenye mpira. Ni changamoto nyingi. Sasa watu hawalali, wanahangaika na hizi timu. Alafu mtu mwingine kwa sababu tu unataka faida unakwenda kutengeneza jezi feki. Hii sio sawa. Sio sawa. Na mimi nikupongeze sana mdogo wangu Alikama. Alikama nimekuona juzi. Yuko ndani Alikama. Upo. Kile chuma kisingekupata. Kile mimi nilishakikemea kisinge kupata. Ilikuwa inaudhi. Alikamwe juzi usiku amekwenda kwenye ile operation ya kutafuta watu wanaofanya uharamia. Ni jambo linasikitisha. Kwa serikali inasikitishwa sana na jambo hilo. Lakini serikali haiwezi kuishia kusikitishwa. Serikalini kuna kitu kinaitwa STK. Sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo sheria